Manze, nasikia admission ya form 1 ilikuwa hii wiki manze. Leo atakamesea. Leo lazima atakamesea manze. Eh, mimi ni yule mzing, mimi ni yule bazenga. Eh, yule bazing. Eh, leo lazima atakamesea. Oh, kijana. Haraka kuzungumza nini kijana? Wewe ni form 1? Eh, uliadmitiwa lini? Jana. Uliadmitiwa jana? Ah, hiyo ni kitu nzuri. Kwanza kula tano. Mimi ni yule form 4. Yule bazenga. Unasikianga? Eh, sasa hii nataka unifanyiaje? Nikutume tu size. Unacheki 50? Unacheki poa? Nataka unibaiye mikate 50. Ati mikate ngapi? 50. Unibaiye rangi ya kiatu ile kubwa, unibaiye sukari kilo 5, unibaiye tena soda kama 20 hivi pia. Na uniletee mattress pia. Ni 50. Ati ni 50. Jana niambia, mimi unaambia niongezee pesa. Nikipatia hii 50 sijui itanunua. Eh? Jana mimi unangeta? Unangeta na wewe ni form 1, eh? Lakini niongezea pesa. Ati niongezee pesa kijana. Kwanza juu ya kuniambia hivyo kijana. Juu ya kuniambia hivi kijana, unasikia? Nataka uniletee giza ikiwa ndani ya chupa. Unasikia giza? Iko ndani ya chupa. Alafu unaona hii bag, uniletee jua ikiwa hapo ndani. Unasikia kijana? Na ukimbie, kimbia saa 1, saa 2 nisikupate. Unasikia? Ni mimi unaniambia kijana.